Office of the President, budget kwa hiyo finance bill. You know there is something we call bait and switch. Unapatiwa bait, alafu anajua, we are going to say that we are going to increase the prices of bread, nini, ndio wa Kenya wakasirike, tuodoe, lakini tubaki pari tulikuwa tunata. That's exactly what they did last night. Because Office of the President, 1.2 billion. Bado iko. Hii akachagua 678 million. Ministry of Defense, 11 billion. Would you reason za kufanya nini? Na zingine zinaandikwa confidential. Foreign Affairs, 1.4 billion. Zile ambazo zimeongezewa juu ya zile walikuwa nazo pale Berende. Treasury, 6 billion. And on top of that, Treasury kazi yake ni gani? Si ni kugawa pesa. Now treasury ambayo tuko nayo hapa ya Kenya hii, it has been given 26.8 billion shillings for development. Treasury on top of 6 billion wameongezewa zingine 26.8 for development, both ya development ya treasury. This is what we are calling budgeted corruption. And if they remove all this money, Wakenya hatutakuwa tukisumbuka na koti ambao wameongeza kihorera horera. Haya, kuna mtu mwingine anaitwa nani huyu mtu anatuambia mambo ana sweat sana, anaitwa nani? Ni jamaa uswet sana. Pinga. Oh, hiyo. Nafikia pinga. Ana sweat kwa sababu ya kujenga nini? Kujenga manyumba. Amepatiwa an extra 72 billion. Yes. Chaba ni yako. Pesa tunakatwa kwa koti na amepatiwa 72 billion. Yes. Nisa kufanya nini? Kuna voti ingine iko na pesa kidogo sana, but you guys about wako university, you tell me what this means. Strategic response to public initiatives. A vote called strategic response to public initiatives. Which are these initiatives that are so strategic? Arabe on Sunday. The amount of money in that vote, 2.5 billion. Now we can go on and on the whole day, because for this budget and why it must be rejected in total, it is budgeted corruption. And that is why they are taxing us through the nose, and we must make sure that we do not allow that.